Hello, karibuni wateja. Leo tumepokea mali mpya. Hii ni fridge ya Boss ambayo ni wanaita French door, ambayo ni no frost, na freezer yake inakuwa chini na inakuja kama mnavyoona. Hii ni freezer, inakuja pia na draw ya juu. Hizi ni draw kwa ajili ya freezer, na kwenye upande wa fridge upande wa fridge ndani yenyewe mnaona hii ni section ya fridge, na ni no frost, iko vizuri, na modeli yake ni ES 401. Nakaribishwa sana, karibuni. Tumepokea, tuna mali nyingi mpya, karibuni sana, na bei zetu ni za kawaida na tunafanya delivery mpaka nyumbani kwa Dar, ni free. Karibuni, mnakaribishwa.